Wananchi wa kitongoji cha Kilima Hewa, kata ya Ludete, jimbo la Busanda mkoani Geita, wameiomba serikali kupitia mbunge wao mhandisi Tumaini Magesa kuingilia kati swala la ukosefu wa maji kwenye mtaa wao, licha ya kuwepo kwa miundombinu ya maji inayosimamiwa na GEWASA. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Kilima Hewa Center, wananchi walieleza kusikitishwa kwao na hali ya kutopata maji kwa zaidi ya mwezi mmoja. Abduli, mmoja wa wakazi wa eneo hilo, alisema kuwa ingawa wameunganishiwa maji, huduma hiyo haifanyi kazi kama inavyotarajiwa. Hata hivyo, mbunge Magesa akijibu hoja hiyo, aliwahakikishia wananchi kuwa atawasiliana na mamlaka husika ili kubaini chanzo cha tatizo na kuhakikisha litatatuliwa. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Geita. Jina naitwa John Rani Kitaria, mkaji wa Kilima Hewa, kwangu ni hapa kwenye nyumba hii. Mheshimiwa mbunge, mimi nawakilisha kero ambayo niiseme mbele yako, ambayo ni mbunge wetu na ni mwakilishi wetu. Kero yetu ambayo naisema mimi, kero ambayo inayozungumzia ni kuhusiana na maji. Maji haya, mradi huu, hata siku ya kwanza kukaa hapo wewe injinia ulitamka kwamba ukipita tu utatuletea maji, na kweli maji tumeyaona, lakini haya maji yameletwa kama ni bosheni kwetu. Nasema hivyo kwa sababu huduma ya maji ni ya msingi sana kwetu, na sisi baada ya kuja mradi tulipokea kwa nia nzuri, tukawa na matumaini kwamba tumepata huduma ambayo ni bora na ni rahisi kwetu, lakini imekuwa ni kero, maana huduma hii hatuipati. Alafu kinachotuumiza, kuunganishiwa tu maji kuletewa kwako yanakuwa na gharama za juu sana, ambazo kwa kweli kwa watu walio wa kiwango cha chini kuzimudu hizo gharama si zitawaia kibomu. Mimi tu nitoe mfano kwangu tu, kutoka hapo kwenye baseline ya maji hapo kwangu ni hapo, lakini nimeunganishiwa maji pale kwa shilingi 600, ambapo nikiangalia pale kutoka tu hapa nyuma ya vibanda vyangu hapa ni kama mita 10, lakini amenigharimu kwa gharama ya 600. Sasa hizi gharama, labda mheshimiwa mbunge tusaidie, wewe ndo tunayekutegemea, wewe ndo mwakilishi wetu, au utaratibu wa idara ya maji ndo huko hivyo, hilo utusaidie, linatuumiza. Na vile vile huduma pamoja na kuunganishiwa, lakini maji hatuyapati mpaka sasa hivi. Mheshimiwa mbunge, umetueleza hapo mwanzoni kwamba wakati unakuja kukutambulisha ama kukuomba eneo hili ili kukupeleke kuwa mbunge, ulikuta kero kubwa ni ya maji. Tunashukuru sana wanakilima hewa kwa kuwa hiyo kero ya maji umeitatua, lakini inavyoonekana kero hii umeitatua ni siasa, kwa sababu maji yamekuja na kweli kila kaya wengi wamevuta, lakini maji hayatoki mpaka sasa hivi. Ukiangalia watu wamechukua kwa mizega shilingi 6,000 kwa mfano. Mimi binafsi sisi tunatumia taasisi ya elimu Karepetu, natumia ndoo 100 kwa siku, ambapo ni sawa na shilingi 50,000. Ukiangalia kwa ukame huu, hiyo kero ya maji haijatatuliwa, imetatuliwa kisiasa. Tunakuomba wanakilima hewa, swala hili ulibebe kwa upana. Mimi niwahakikishie maji hayakuwa boshe, ila inaonekana utendaji wetu wa wale ambao wanashughulia kuleta maji hapa wameshindwa kutoa taarifa sahihi ya maji kwamba yana shida gani. Nilichokuwa natarajia, kwa mfano, umeme ukitao katika mahali walikuwa wanatoa tangazo umeme utafanya nini, utakatika. Kwa na watu wa maji walitakiwa, kama maji yana mwezi mzima, wao wameshatoa taarifa kupita kwa mtendaji wa kata, viongozi wa serikali watoe taarifa sahihi kwamba maji hata kuwepo kwa sababu kuna 1, 2, 3. Mwezi mzima ni muda mrefu, na mtu inabidi ajipange. Ameshatoa rakisa kuunganisha bomba, sasa unamuingiza kwenye kazi tena ya kununua maji, ni changamoto kubwa. Kwa hiyo niseme wazi tu, kuna mahali haikuwa boshen, serikali imeleta bilioni 6.2 na mradi umekishafikisha maji hapa. Kwa vile maji yamefika, hebu tu wavumilivu kidogo. Kama nilivyosema, naenda kulichukua na nilichukua kwenda kulifanyia kazi, tutalifanyia kazi na maji mtayaona yanakuja. Inawezekana kuna kasoro tu mahali fulani ambayo inawezekana watendaji wameshindwa kuifanyia kazi kwa sababu mikono yao inawezekana ni mifupi.
tutaweka mkono mrefu, tutajua shida iko wapi, mtaendelea kupata maji.